Previously on Wizan's Fake Friends. Na pesa ikatoka kwa anko yangu mwenyewe hiyo day.
96k walienda naye 6 good menda yo hey wa bro bana kurumia bana ana sasa hii sivyo banye ndafanya sasa hii yani si delay mba sijui nifanye hadi wa leo bado sijui cha usambi yako yako sorry bro, bado nitafuta tu kwenye mtandao. Najua kuna wengi tofauti. Lakini hiyo pesa ni most. 26 sio kitu kingine ni mbaya, zina kitu ni mtaanga. Wase ni naita best yangu unajua. Ukijana lazima aripotiwe kwa chief tena. Lazima zidi. Sijui nitakuwa. Lakini natumai tu nitawapata alafu niwaongeleshe. Mimi pia sitaki kwenda. Ukijana nakaa kijua mbaya uwe utaongea na yeye ni kuhusu nini. Ukijana lazima tu aripotiwe kwa chief achapwe tena. Ama this time round aenda tu gerezani direct. Sifikirie, mimi sina idea. Hey, maana kuna doo, hakuna doo. Bana, hata mimi nimesota mbaya lakini sitangazi. Lakini cheki hoya. Kuna venye ulichezea boss fulani, si ndio? Kiaje? Juu, unaweza kumbuka hizo doo zilikuwa 96k. Na wewe ulihesabu hadi 57. Nikuulize, wewe uliona hiyo doo? Uliona? Uko na doo bana. Sasa wewe fanya tu hivi. Ona. Cheki, tena nikwambie hata ile story ya Wizan. Mimi nilikamna hiyo idea. So si nipeleke No sini shike sina do. Suri relax bana. Mimi sina do ya ro. Sina do. Ni ku shike sina. Sikilie baso. Kwani ni vita situlie. Iya. Tulia bana. Situlie kwani. Kwa hizi bro na uenda zako. Chukua hiyo doko. Chukua hiyo manage bana. Sina zingine. Wenda huko. Uliendaje bro? So juzi nilikuwa naenda kwa kina Wizan. Nikakutana na yeye akaniambia eti ya kina Havi walimwibia na alikuwa na msingi mwingine hapo. Eh, hiyo ni noma. Eti waliiba hadi pesa zingine hapo. Eh, wa. Mimi hiyo story bana. Nilisikia but sikuwa najua fiti. Okay, so bro. Mimi nadai kumwona Wizan hivi. Situonane baadaye. Okay, poa. Ina noma. Patana. Oh, beat. Okay, poa. Haina noma. Sina kama hivyo. Bro,
story real. Yeah, wanataka kuangusha. Masi chocha. Okay, poa. Kati neza miti. Lakini na venye bro wangu